Katika upekuzi ulioendelea, kwanza kumjua huyu mtu ni nani. Huyu bwana amezaliwa Kigoma, akasoma shule ya msingi Kigoma. Alipomaliza shule ya msingi akaenda kusoma sekondari Burundi takriban miaka 10. Alipomaliza sekondari akarudi kusoma chuo kikuu cha Sokoine Tanzania. Baadaye akaingia katika masuala yake ya utapeli. Alisoma degree gani? Alisoma degree gani? Science of what? Alisoma agriculture pale SUA. Lakini yeye ni Mrundi, ni raia wa Burundi, na aliishi kwenye kambi ya wakimbizi Katumba Mpanda kule Katavi. Passport alionayo, anayo passport kuonyesha yeye ni raia wa Burundi. Mitandaoni yeye ni raia wa Tanzania anayeishi Kenya, na anatembea amevaa beji hizi mbili, yenye bibi na bwana wa Tanzania na yenye CCM ambayo haina jina. Hizi beji ndizo anazoweka kifuani. Sasa katika upekuzi zaidi, huyu bwana kipindi kile maandamano yanataka kufanyika, alikuwa akiwasiliana na Mange Kimambi, na akimwambia Mange Kimambi kwamba mimi ni raia wa Tanzania, naishi Nairobi, kwa matatizo yaliyonifika nimeamua kukimbia nchi, naishi Nairobi na tupo tayari kukinukisha. Mange akamwambia katika mawasiliano kwamba kwa sasa sina hela. Mnanielewa wajumbe? Akawasiliana na Heche, message nyingi, John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Message nyingi, lakini hakuna hata message moja ambayo Heche aliwahi kumjibu. Akimwambia hivi, mimi naitwa fulani bin fulani, nimekimbia nchi, nipo Nairobi, ni Mtanzania, tupo tayari kukupa support, tupo tayari kuandamana, tupo tayari kutoka tarehe 29. Heche hakumjibu. Sijui mnaona anaishi wapi? Nairobi huyu bwana. Mawasiliano aliyokuwa nayo ni hayo. Anazo namba ambazo anasema kwamba kuonyesha utanzania wake, anawasiliana na Masauni ambaye ni waziri, anawasiliana na Mchengero ambaye ni waziri. Kitu cha uongo, anazo namba tu lakini hamna mawasiliano yoyote. Kwa ukimfikia kama kuna aina yoyote ya uhalifu, anakuonyesha namba za mawaziri na viongozi wengine wengi wa nchi hii. Huyu bwana, kwa tunamkabidhi kwenye vyombo vitaendelea naye, tutajua kiini ni nini, anafanyaga nini na nani, nini ni nini juu yake. Kwa hiyo ameandika maelezo mengi, lakini kubwa akitaka kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais amewaelekeza taasisi hiyo kwamba, na akionyesha kwamba unapoomba maombi kwa Mheshimiwa Rais anazo taasisi anazozielekeza kulingana na maombi ambayo umeyaomba. Kwa huyu bwana, taasisi yake yeye Rais alielekeza wawapatie kanisa hili shilingi bilioni 2. Lakini akaenda mbali akasema, sasa nyinyi kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, hivi ni kweli tuwape bilioni 2 jamani, hata maji ya kunywa? Hebu basi na nyinyi changamkeni. Kwa sasa hao wachungaji wakakaa kikao chao, wakakubaliana, akasema jamani, kweli tunapata Mheshimiwa Rais anatupa ufadhili wa shilingi bilioni 2, wale wasaidizi wake tuache hivi hivi. Kwa wakajiandaa, na huyu bwana akasema andaeni shilingi milioni 15. Ndio? Andaeni milioni 15. Sasa namna ya kuzifikisha kwetu tutawaelekeza. Sisi ofisi yetu ipo Kenya, Nairobi, na ni kweli huyu bwana yupo Nairobi.
tutawaelekeza namna ya kuzifikisha kwetu. Mawasiliano mengi yakaendelea, hawa mabwana wakakusanya hela, lakini na vyombo wakawa wamesha tutaarifu, tukawaambia cha kufanya. Tulishajua ni matapeli, kwa sababu utaratibu wa mawasiliano serikalini sisi tunajua haiwezi kuwa kwa namna hii. Kwa tukaendelea na mtego wetu, ikashindikana hela kuziweka NMB. Ilibidi sasa mchungaji aende wakutane na Manga, huyu atoke Nairobi wakutane na Manga amkabidhi mzigo wake. Kwa tunashukuru makachero wetu walifanya kazi nzuri sana, wakaweka kambi pale na Manga. Kwa hiyo bahati nzuri nienda na maskari makini sana. Wakati mimi niko guest, Inspector Adamu alikuwa nje na Fande Jofu alikuwa stand. Bana picha tulikuwa tumeweza sambaza kwa wote, na baada ya kunipigia video call nikadhibitisha ni yeye, kwa sababu nilikuwa sijai kumuona. Sasa nikaangalia zile video ambazo alikuwa anapiga kwenye magari, ananiambia atakupa gari mpya, wewe unatembelea gari la kifahari. Nikasema basi jambo zuri. Baada ya muda akawa kaingia. Alipoingia simu akawa kanipigia Inspector Adamu, sikuweza kupokea. Lakini nikaipokea nikaiacha nyuto, akawa anasikiza maongezi. Akaingia akamkamata. Alipomkamata akakiri. Akasema nimekosea kama alivyokiri hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mbele ya kamati ya ulinzi na usalama na kwenu waandishi wa habari. Akasema ni kweli nimefanya haya, nimemkosea sana Mheshimiwa Rais, nimemkosea sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekukosea wewe baba mchungaji pamoja na kanisa. Kwa hiyo huyu ni tapeli. Ni tapeli ambaye japo sio yeye, lakini mwaka 24 nitapeliwa na watu wa aina hii. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamanda wetu wa polisi wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri tunaoifanya. Na kama tunavyoona hajatapeli hapa, ametapeli makanisa mbalimbali. Nilijaribu kuongea naye kirafiki, nikamwambia kwa nini unatapeli makanisa? Akasema ndiko unapata hela nyingi, ukipiga mmoja unapata milioni 8, 10, ndiko kuna hela ambazo za haraka. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi liko hivyo. Asante. Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo amekuwa akitusapoti, akitengeneza mazingira wezeshi kwa timu zetu za makachero kwenda kufanya kazi za ufuatiliaji wa watuhumiwa wanaofanya makosa mbalimbali kwenye mkoa wetu. Kazi kubwa inafanyika ni kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatusapoti, anatengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Mimi ni wahakikishie wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba tunataka kuhakikisha kwamba hakuna utapeli ambao utafanyika kwenye mkoa wetu wa Tabora. Yaani matapeli wote wanaotumia njia mbalimbali kwa tapeli wananchi, tutahakikisha kwamba tunawafikia popote walipo na hatua stahiki za kisheria zinakwenda kuchukuliwa juu yao. Kama ambavyo tumeweza kumkamata mtumio huyu hapa aliyoko mbele yenu, basi tutahakikisha kwamba na matukio mengine yote yanayojitokeza yatafuatiliwa kwa karibu kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama dhidi ya matapeli.